Pigie basi. Tayari tushafika ndo tuko hapa sasa. Jitahidi basi wahi kufika mama, jua kali. Anasema anakuja. Ah, kwa hiyo sehemu anayokaa ni mbali na hapa au? Wote tumefika hapa sasa hivi wote wageni. Kwa mimi msijui. Kwa nini hujamuuliza? Huwa nakwambiaje kuhusu kuuliza? Tatizo hapo ndio unaponiangusha. Nakwambia ukimpigia mtu muulize kabisa. Jamani, tamimu hapa afike basi. Nini? Pochi, sasa tunampataje wewe? Tunampataje vipi pochi? Ela ziko wapi? Ela nilikugea lakini. Ah. Ela hizi hapa, ela hizi. Wanjali ela tu mipo changu imeshaondoka mtaa, wasiwasi kiasiki kweli. Sasa naona shikaje pochi hivi, hivi. Hivi. Nikwambia pochi shika hivi. Ai. Mwenyewe. Yes, sir. Toka nilipokuona kule, nimekiona kizuri. Nikajua tu unanitafuta mimi na nilete. Oya. Vipi biashara umenipa alafu na sisi? Yes, sir. Ehe, inakuaje? Huh? Oya. Bei gani? Oya tu singa. Mimi. Kwa hela yote nitakayotaja wewe fresh. Hela yote unataja nitaja tu fresh. 2000. Huh? Oya. Mwana vipi? Na 2000. 2000 mimi. 2000 hela. Wasi una biashara? Kwaona nataka unue pochi kwa 2000. Ndio maana yake. Iko wapi? Una change? Change ya nini? Wewe wana iko wapi? Sema na 2000 iko wapi? Yaani rafiki yangu kuna simu 5000 hapa hapo na sana. Ah, mshikaji wangu inabidi unipe change bwana. Ah, wapi unaona tipe chenye imekaa kabisa hapa hapo ngo tutasikia vitu sana. Sio maomo. Hali ya mkubino. Ah, baadaye. Poa. Ndugu zangu vipi? Karibuni jamani. Asante. Ehe, vipi kwa? Eh, salama. Salama. Kwema hapa? Sio kwema. Kwa nini? Pochi yangu imeondoka. Kapita kibaka hapa kanipola pochi yangu. Ah, umepolo. Na hiyo yote ni wewe. Kwa sababu tumekubaliana kabisa kwamba tutaukuta hapa, lakini hatujaukuta na tumezidi kusimama kwa muda. Mimi nilikwambia usimame mbele ya nyumba yenye bomba. Ile pale nyumba yenye bomba. Kwa hiyo utakao usimame kule. Wewe umesimama hapa umepolo. Ile nyumba ya mwanajeshi. Yaani pale ungesimama usingefanya. Usingepolwa. Si umeelewa? Na hapo tushukuru pesa alikuwepo nazo huyu bwana. Pesa hizi. Sipo zipo zinaondoka zote. Pesa zipo. Basi jamani tuendeni. Sasa hii ndio njia rahisi. Tupiteni. Hao sio. Bwana mkubwa, kwa kweli nimeangalia hapa, nimeridhika na mazingira. Kila kitu kipo sawa, si kweli? Yes, kila kitu kipo sawa kiasi kwamba ana kila sababu zote za kupewa mikopo. Wewe jamani, asanteni sana, mnanisaidia sana hivi. Sasa sikia. Hela yote ipo. Sawa. Hela ipo. Ulisema kama shilingi ngapi vile? Ilikuwa milioni 3. Lakini sasa wewe ukasema utalipa kwa dola kama unakumbuka. Na itatosha sana hivyo. Hii hapa. Na hapa tunakupatia hii pesa ni kwa sababu TV zote unazo. Ndio. Yes. Yaani nina vigezo. Una vigezo vyote vya kupewa mkopo. Sasa ni kijana mwenye nguvu. Sikia sasa. Hapa itabidi tuandikishane
Mhm. Eh, form zipo humu ni kugei form uandike ujaze kila kitu. Sawa? Au sio? Na wewe si ndio yule mwizi mwenyewe aliyenibia pochi? Njoo hapa. Ndio. Sawa. Ndio huyo kijana aliyenibia pochi huyu. Ndio huyo eh? Ndio huyo kijana mwenyewe. Ah wewe pochi kwa wapi hapa? Tangu mimi pochi ile pale napokea. Hah? Ume? Nimeapokea. Haya umeapokea ipo wapi kama umeapokea? Na itakuwa wewe ndio umemtuma aje kutuibia pochi. Unahisi kwamba kwenye ile pochi kuna pesa, si ndio? Kwenda huko mbali. Mimi nitamwanzaje kijana aje kuibia? Wewe kwa kuwa mdogo wako amefanya hiyo tabia, tunakukata hela pale kwenye mkopo. Hey. Tunakata hela. Hebu wewe, hebu aombe msamaha. Waombe msamaha. Oh, sisteri. Huh? Sisteri. Oh, sisteri wa mie. Mimi kama mimi nasema hivi. Naomba msamaha, mimi nimekosa, mimi mwizi nimekosa na nimeacha wizi, sirudi tena sister, nisamehe njaa tu. Mimi nimekusamehe kwa kuwa mimi ni mtumishi imeandikwa, nimekusamehe. Asante. Lakini wa kaka, umetuweka juani hivi hamna hata maji ya kunywa. Ah, sasa sikia, shika hii. Kanunue maji haya mawili. Change urudishe hapa bwana. Wewe hebu subiri basi. Hivyo utachali nini? Ha? Sasa utachali nini hisi? Lazima nisi na kukubali tani na acha. Kwa nini kila siku nakuwa naongea na wewe? Mimi ndo nimekubali tani na acha hisi na. Wewe. Unajua unajua si nitakuua ujue wewe. Nitakuua ujue wewe. Yaani wewe mimi nabidi nikuue kwa sababu jini kila siku naongea neno moja. Eh? Mtu anaona mimi nishasema na acha. Kila siku naongea neno moja. Acha wizi. Naacha. Acha wizi. Naacha. Hebu jamani. Acha wizi. Naacha. Eti. Hapo unachukua kama vile mimi nachukua masiao huyo. Wewe umeshaongea naye tani kaelewa lakini yeye yote ya nini? Sikizeni. Unajua mimi huyo ndo namjua huyo. Sikia kaka, mtu ameomba msamaha, msamee bwana. Tumwambie kwa mambo yameisha. Sasa nakuja na mtu mwingine. Wewe gani ni msamee? Hebu simu yako ipo hapa. Eh, simu yako ipo hapa. Chukua simu tumie. Leta simu. Leta simu ya udada. Eh? Sunaona? Jamani, alikuwa kashakuibia. Kama anapepo jamani, alikuwa kashakuibia. Mtu jini au yule atakuja kutuibia hata roho zetu sasa kumbe tukae nazo makini. Hata bia gani mdogo wako? Ulikuwa tumekutuma maji. Nenda kachukue maji. Asa wako kimbe na hiyo hela. Mdogo wako atani. Yule mwizi. Yule mwizi. Yaani aise. Mdogo wako mwizi yule. Ah, sasa sikize. Nadhani nikupe pesa. Tuzihesabu kabisa hapa, sawa? Sawa. Yes. Huh? Allah! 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 Hey, hey! Huh? Vipi, mbona jeshi na kutoka? Sizioni. Huh? Kaka. Eh. Au nilikupa. Ah. Wewe ushaibiwa wewe.